Leo wanangu nguvu, wanangu mbadi, wote mwanajua kazi inafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi ise singekuwa nimefika 26,000 subscribers. Kitu ambacho najivunia kabisa. Kitu ambacho mnanifanya naona kabisa na familia nzuri ambayo inanipenda kiukweli. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo niko na ushika. Leo nimekuja kusogeshia story flani ambayo ita trendi sana kule mtandaoni. Hey, mimi kila siku nasemaga udaku hautaki uzembe. Udaku hautaki nini? Uzembe. Nimekuwa nikipita pita kule mtandaoni ni sasa nimekutana na kitu fulani ambacho hatari sana. Unamkumbuka mtu ambaye anaitwa ARIANE DASHIAN? Unamkumbuka mwanamume fulani ambaye anaitwa Kafuri FX? Yani X wa ARIANE DASHIAN sasa hivi ndio hivyo sasa, mambo yashakuwa mengi, muda ushakuwa mchache. Yani asha move on na amesema mapema ndio best. Unaelewa? Asha mposti mshikaji fulani mtoto mkali, mtoto mzuri yani, alafu amesema mapema ndio best. Unaelewa? Yeye mwenye naona kabisa asha decide ku move on. Na ARIANE sijui kama asha move on ama ndo hivyo bado ayuko kwenye mahusiano. Kitu ambacho kimewashangaza wengi, na kuaje bwana unasonga kama injili. Alafu mwenye amesema mapema ndio what? Mapema ndio what? Mapema ndio best. Mapema ndio best. Anyway, hebu dondosha comment hapo chini useme unaonaje, because Kafuri FX ambaye ni mtu mbadi ameamua ku move on na ameamua kuweka kabisa relationship yake wazi na kwa kusema mapema ndio best. Unaonaje? Wewe mshikaji ambaye anakuwekea hapa picha yake, wanaendana yuko vizuri ama ndio hivyo bado atakuja kuwa as broken na kutezwa na mapenzi bwana? Sijui niseme nini mimi, lakini hiyo ndio story ambayo nimepitana nayo, nimepantana nayo kule mtandaoni akisema mapema ndio best. Bye bye. See you next time mzee. Alafu subscribe, like, comment and share, ndio angalau tuzidi kupanda juu zaidi bwana. Bila nyinyi sisi akisijui kama nitakuepo wapi bwana. Ebu like, comment bwana, tuzidi kusonga juu zaidi. Unajua bila nyinyi sijui nitakuwa wapi. Bye bye. Till next time.